wakati aliniona akawa anasisitisha namba yangu. Wakati nilimpatia namba yangu akaanza kunicall na kuona ninaelekea pale gani kwa simu yangu ya na hapo hivyo nikaona kwa nini amejua paka room fulani. Nikachukua caretaker nikamwambia kuja tuende tumuone huyu mtu kwa sababu ndio hii simu zake anashinda kunipigia. Wakati nilifika mahali pale huyu mtu akasema wow, I am glad to see you. Wakati tunafika hapo akasema kati ya nini wawili nani ni Chemutai? Nikamwambia ni mimi. Na akasema my sister just have this for your credit. Nikaangalia ni 1000. Na wakati nikiwa hivi kwa dirisha ya gari lake na anaanza kunishoot akisema you are the one nilikuwa namtafuta, akitoa kidini picha yake kwa simu akinifananisha. Hapo hivyo nikakuwa na mayoyo, maskara wakakuja kunisaidia na nilipelekwa kwa station kuwa na anything wrong. Ndio wakaniona niko na injury wakanifikisha kwa hospitali. Wakati nilifika mahali hapa nikafanyiwa emergency, nikapatikana niko na hiyo kifuniko ya risasi.